Takataka zimekuwa moja ya masuala yanayokabili dunia yetu hii leo. Kila mwaka tunapozidi kutengeneza takataka nyingi, athari za takataka kwa mazingira zinaongezeka. Athari hizi zimesababisha uchafuzi wa mazingira, kuharibika kwa viumbe hai na mabadiliko ya hali ya hewa. Takataka inayotupwa ovyo katika mazingira hutengeneza uchafu na moshi. Kwa mfano, taka za plastiki, karatasi na mabaki ya chakula zinaweza kuota na kuvuta wadudu kama nzi na panya. Hii inasababisha kuenea kwa magonjwa yanayosambazwa na wadudu hawa. Wanyama wengine vilevile wanaweza kula takataka na kuathiri kiwango cha juu kwa kemikali zisizofaa. Takataka zina athari kubwa kwa biashara zetu zaidi ya kuzua uchafu wa mazingira. Takataka pia zinaweza kuathiri uendeshaji wa biashara na kuleta hasara kubwa. Moja ya athari za takataka kwa biashara ni gharama ya usimamizi wa takataka. Kampuni zinazohitaji kuhifadhi takataka zao kwa njia inayofaa mara nyingi zinakabiliwa na gharama kubwa za usambazaji wa makontena na takataka, ukusanyaji na utunzaji wa taka hizo. Hii inaweza kuathiri uwezo wa biashara kutoa bidhaa au huduma kwa gharama za ushindani. Hii leo tulipata fursa ya kutembelea soko la Kitere na mmoja wa wafanyabiashara alikuwa na haya ya kusema. Mimi nauza samaki Kitere. Mimi nachomanga samaki hapa. Na tuko na shida hapa. Hakuna taa hapo, tuko na giza nyingi sana. Tena watu wanakimbia hapo, siku hizi wanauza tu huko chini kwa lami. Sasa tuko na shida hapa, hata makasta makujanti wengi kwa sababu haiko chafu. Sasa tuko na shida sana hapa, hata waizi hapa mingi sana nasumbua sisi hapa. Sasa tuko na shida marabili wataka safiri tu hapa kwa soko hivyo tu, na usafi wa soko, na usafi ya soko pia tunataka hako chafu. Sindio tunakujanga on Tuesday wanachukanga hapa hapa soko ni ya Ontuzi. Tena tunachukanga hapa usiku hapa. Ungana nasi kwa makala zaidi yanayoangazia mazingira.